You need your child to be resuscitated. Kuna resuscitator hapo. You need delivery pack which is complete. Uko naye hapo. Unahitaji community health worker wa kuzunguka kwa manyumba na kuangalia post discharge. Uko hiyo bag ni brand ya mtoto wa county hii. Umesikia mama? Unasikia mtapata voucher. Ukizaa kwa hospitali unapata 1750 especially in rural areas. Ule mama wa kuzalisha nyumbani kama huko reserve areas hata yeye anapatiwa 500 shillings ya kukuleta hospitali. Na maternity kama mnavyojua, His Excellency the President of the Nation of Kenya has made it free. Kwa hivyo unakuja unazaa free. Hakuna mambo toa shilingi hii.